Karibu kwenye mkali wa entertainment. Wananiita MD ama ukipenda niite mwana dagi. So leo ndani ya nyumba na msanii mmoja mkali sana, msanii mmoja amehit, msanii ana release hit after hit after hit. So leo niko naye kwenye interview. So thank you for clicking the video, na kwa wale ambao huja subscribe hapa chini. Ni hapa. So subscribe ndio anytime niki release video ndio uweze kupata notification. If pia na wale ambao wame subscribe, thank you very much. Na I appreciate, na don't forget to invite your friends waweze ku subscribe my YouTube channel. So msanii anajiita Diamond Rapper. Nafikiri mshasikia msanii ambaye anajiita Hamo Rapper, ambaye yani anafananishwa na Harmonize, sijui kimuonekano kitu kama hicho. So kando na Hamo Rapper, pia kuna msanii mwingine ameibuka anajiita Diamond Rapper. So karibu sana Diamond Rapper kwenye studio za Mkaleo Entertainment Television Station. Station ambayo inafikia kila mtu, na inafika kile kwenye pembe zote za ulimwengu. So nitaanza kukuuliza, hebu tueleze msanii, hebu tueleze ulianzia wapi kimuziki? Mwanzo tuambie jina lako halisi. Ulianzia, umekulia wapi? Alafu ilikuwaje ukajipata unafanya muziki and such stuff? Yeah, thank you very much MD kwa kunikaribisha kwenye studio za Mkaliwao Entertainment Television Station. So majina yangu halisi najulikana, yani yale majina yenye kwenye kitambulisho najulikana kama Douglas Mburu. Mimi ni mzaliwa wa Kenya, na mzaliwa sehemu fulani hapo najiita Mathare. Unaona? Nilianza muziki nikiwa kwenye, nafikiri nilikuwa kwenye tumbo la mama, unaona, kwa sababu baada ya kuzaliwa, baadaye mama alikuwa akiniambia nikuwa nikiimba sana nikiwa ndani ya tumbo, unaona. So nafikiri kipaji chenyewe kilianzia hapo, unaona. Yani nasema kwamba ni kipaji chako mama alikigundua, yani ukiwa kwenye tumbo hata kabla hujazaliwa. Wajua wengi wetu washafikisha mpaka miaka 30, 40 na bado hawajajua kipaji chao ni aina gani. So hebu tuambie, mbona ukajiita Diamond Rapper na si jina lingine? Unaona? Alafu tuambie unafanya muziki wa aina gani? Shukrani sana mkali, shukrani sana mwana dagi. So muziki ambao mimi nafanya muziki wa hip hop, ambao kipenda mimi na chana. Mwanzo mimi nilikuwa nikijiita Kalki B, ile ndio ilikuwa jina langu la usanii ya kwenye stage. Lakini sasa ikatokea ni mafans wakakuona nifananishe mimi na Diamond Platnumz, msanii ambaye anatamba bongo flavor, unaona. Sababu ndio kwanza kunibadilika hiyo jina Diamond Rapper. Lakini ukisikiliza vizuri muziki wangu na Diamond ni muziki mimi tofauti. Depesi zote tuko kwenye ulingo wa utumbizaji. Mimi nafanya muziki wa rap, natokea hapa Kenya, lakini naye anafanya muziki wake wa bongo flavor, unaona. Diamond Rapper, I say umetisha na pia umetikisa. So hebu tuambie baadhi ya nyimbo ambazo usharekodi ama pia kama unakuja kama vile design ile ya Hamo Rapper, unaona. Hebu tueleze in such kind of stuffs, unaona. Kwanza niseme asante sana mwana dragi. So mimi kama Diamond Rapper, siko hapa sababu ya kiki na siko kutafuta kiki kama Hamo Rapper alivyokuwa akifanya, unaona. Mimi muziki wangu wenyewe unajiuza, unaona. Napata mashow all over the country, kila weekend mimi niko booked, unaona. So niko na baadhi ya muziki nisha release, na niko na muziki kibao ziko dazi release wakati ukifika, unaona. So wengi wamekuwa wakiangalia muziki wangu na muziki wa Diamond, unaona, kama vile muziki unafanana kiaina hivi, unaona. Kwa mfano Diamond kuna nyimbo yake ya Mbagala, na mimi kuna nyimbo yangu najiita Wanjala, unaona. So basi kati ya Diamond amerelease nyimbo yake najiita Eneka, unaona. Pum, na mimi na nyimbo yangu moja kali sana, moja nyimbo ambayo ukisikiliza wewe mwenyewe utajua kweli
hapa akona kitu. Nyimbo yenyewe inajiita Soneka. Sasa unaona, sasa ukiangalia kufanana kwa muziki wangu na Diamond, pengine kunafanya hata wanaweza kunifananisha na kunifananisha mimi na Diamond Platnumz. Ama sijui kama ni Diamond anafananishwa na mimi ama ni mimi nafananishwa na yeye. Pia hapo sielewi, lakini kuweka wazi ni kwamba mimi siko kutafuta kiki na sifanyi kiki yote ya kiaina. Muziki wangu ndio unajiuza na mafans wangu wananikubali na wana ni support kwa namna moja au namna nyingine. Unaona? So kutoka kwangu mwana Dagi, mimi nakutakia kila la heri kwenye muziki wako Mr. Diamond Rapper. Nafikiri utafanya makubwa. Unaona? So kabla uondoke kwenye studio zetu, nafikiri utatuchania, utupatie mistari moja, miwili, mitatu, alafu utuweke kwenye sehemu ili unajua, si unajua tena. So if you like the video, please don't forget to give it a thumbs up. Kwako Diamond Rapper. Asante sana mwana Dagi. Mimi naweza kusema kwamba ni mimi msanii ambaye najua kunakuja kutikisa AIF zote za East Africa na Africa kwa jumla. So ba MC, usilale. Unaona? Watch out. Yeah. Kutoka Magare to Bagara. Yeah. Alikuja na nyimbo yake ya Bagara, mimi nikakuja na yangu ya Wanjara. Nimetisha bila ya kufunda kule kuna itasomeka, nikasikia ametoa nyimbo yake ya Eneka na mimi nikakuja na yangu inajiita Soneka. Huyo msanii mkali sana yale, mimi najiongelea mimi. Ana sasa kwenye industry nafanya vitu vikali. Mimi ni rapa, unaniona nikirap natiririka kama mtiririko, nipo kalamu na karatasi na wino niweze kuku.